Bwana mambo vipi? Sema kweli bado iko ndani inazunguka ndani ya Tabata. Inapiga story na madada na warembo wa Tabata. Kama kawaida, Captain J nipo naendeleza gurudumu. Unaweza kaniita J kwa kifupi au kipenda utaniita mwana wa muasi kwa sababu hilo ndio jina ambalo limenitoa huko na kunileta hapa mjini Dar es Salaam. Nipo hapa napiga story na madada na swali moja tu leo naenda kuuliza. Na wauliza nyie madada kwamba utamwambia ukweli mpenzi wa rafiki yako ambaye wewe unampenda kwa dhati kutoka moyoni na ulitamani kuwa naye lakini tayari yuko na rafiki yako na rafiki yako kumbe yuko pale kimasilahi hayuko kwenye mapenzi ya dhati kama uliokuwa na wewe unatamani kuwa naye, unaweza kumweleza kweli situation hiyo shemeji yako au utabaki kuumia moyoni? Ndio swali ambalo mimi naenda kuuliza, majibu watanipa wao. Mimi kazi yangu si kujibu, kazi yangu ni kuuliza. Niko na kameramani wangu Baraka, wenzetu tukapiga story na wadada tuwasikie wanasemaje. Wao ndo warembo, nasi ndo kazi yao kujibu. Tuweze pika kameramani wangu. Haya, sema kweli bado inaendelea kuzunguka mtaani na sasa hivi tumekutana dada mmoja hapa anafanya biashara ndani ya mitaa ya Changombe. Tena nimepewa na kiti hapa anaandaa mambo ya manjumati. Sio kashangaa tukapata na sahani ya ubwabu hapa tukala. Ah, dada mimi kwa jina naitwa JUS, unaitwa nani mwenzangu? Mimi kwa jina naitwa Fides. Ongeza sauti basi. Mbona umepooza hivi? Mimi kwa jina naitwa Fides. Ni mamalishi. Ah, mama misosi. Aiko hizo dadala zote hapa ndo nagonga menyu nini? Hongera sana. Ah, mimi kama nilivyokuambia naitwa Jay. Na leo nauliza swali moja tu. Kwamba unaweza ukamwambia ukweli huyu mwanaume au kabaki nao moyoni ukweli wako kwamba ni mpenzi wa rafiki yako. Lakini wewe ulikuwa unampenda zamani. Sio kumpenda tu kama shemeji, yeye ulikuwa unampenda kutamani uwe naye kabisa, ya awe mpenzi wako. Lakini ndio tayari kishamwahi rafiki yako na ni mpenzi wa rafiki yako. Lakini rafiki yako huyo huyo anakueleza kila kitu chake na kwamba unatambua ukweli kwamba yuko pale kimasirai sio kimapenzi. Kwa situation kama hiyo wewe utafanyaje? Utamwambia ukweli, utabaki nalo moyoni uendelee kuteseka na mtu kweli unampenda? Tasema ukweli, mimi siwezi kumwambia. Maana nitakuja kugombana na rafiki yangu bure. Siwezi kumwambia. Nitabaki kumpenda tu hivyo, sasa nitafanyaje? Uone kama utakuwa na hisia huko nafsi. Hapana, siwezi kuzungumza nafsi kwa sababu tayari ushakuwa rafiki yangu. Stories ni ngumu. Labda ndo tuchukulie sasa yule jamaa akajua akaja akaachana na yule mwanamke. Unaweza ukarudi kwa yule mwanaume? Hapana, siwezi. Siwezi kwa sababu baadaye rafiki yangu atakuja kusema labda mimi ndo nimesababisha mahusiano yao kafa. Stories. Siwezi. Wewe unamwacha mwanaume ateseke, unamwacha mwanaume awe kwenye moto. Namwacha tu atapata mwingine. Kwa nini huwezi kusaidia? Kama mtu kama huyu kwa situation kama hiyo anahitaji msaada lakini. Anahitaji msaada lakini si msaada yake ndio ule ulikuwa kwanza, mimi sitoweza. Kwa hiyo tulichogundua hapa mmeona kwamba hawa bwana wanapendana sana na wanafichiana siri. Kwa sababu tu huyo ni rafiki yake na anajua kabisa rafiki yake kwamba hana mapenzi ya dhati kwa yule mwanaume. Kasema yule wewe atakufa nalo moyoni. Hata ikitokea kwa bahati mbaya wakaachana yule mwanaume na yule mwanamke, yeye hawezi kuwa na yule mwanaume kwa sababu tu anaweza akahisi kwamba rafiki yake atajua kama yeye ndo alopanga ile njama. Hii sema kweli, bado tunaendelea kuuliza hili swali mtaani. Si ngoja hapa nini tupate na misosi kidogo, afuta waletea wengine manje. Mimi tumezunguka sana kameramani wangu. Fresh, hii ni sema kweli. Twenzetu. Yangu sasa kama mimi nilimpenda alafu atujatamkiana kwamba tunapendana. Inabidi tu nifena loroni. Kana loroni. Eh. Kwa sababu sasa nikimharibia nani rafiki yangu. Naye ataniona mimi. Na endelea kuna kitu takiona. Lakini unajua kwamba rafiki yako yuko pale kimaslahi. Najua. Lakini sasa kama sisi hatujaambizana kwamba tunapendana, yani mimi nimharibia mwenzangu. Kwa hiyo namwacha endelee kupigia hela, endelee kusuka. Sasa yeye mwanaume mwenyewe ndio atakapoangalia na mnajua mapenzi ya kweli yanajulikana. Utajua huyu fisadi, huyu wa ukweli. Wewe ndio unasemaje, sisi tukipenda watu tunakuwa vipofu. Hata ukiombwa milioni utahangaika uitoe. Lakini wewe huwezi kujua kama hapo unapigwa hela. Dada akasema yeye ataacha liwe vile vile. Atanungunika nalo moyoni, atamwacha mwenye jamaa apime kama hapo alipo ni sahihi au anapigwa hela. Hii ni sema kweli na haya ni majibu yao. Mimi kazi yangu kuuliza. Tunahama kijiwe hiki, tunaenda kijiwe kingine.
Na ubwabwa tumekaribishwa bwana, kameramani wangu. Na ubwabwa tumekaribishwa. Sahani mbili eh. Kwa bado tunaendelea kurani na kuzunguka mitaa cha ng'ombe. Tukutana na mwingine hapa mrembo mrembo fulani. Sina rangi yake. Wale leo nakutana na vitu vyeupe. Tukapaa vimeng'arishwa na maji ya chumvi ya Dar es Salaam. Ah, baba mimi kwa jina naitwa John, tunaweza kuniita J, unaitwa nani? Naitwa Joyce. Naitwa Joyce. Ah, kwa mimi na wewe wote kina J. Bwana tumekutana, ukiunganisha hizi zetu za mwanzo unapata JJ, kwa hapa tuko double J. Utamweza kweli? Utamweza kweli kwamba nampenda. Kipindicho rafiki yako yule ni mpenzi wake na yuko pale kwa maslahi. Eh, hey, ila mimi sijui, lakini mimi sinampenda wewe. Nashukuru sana kwa kusema ukweli. Wewe ndio ukweli wake kwamba yeye atamweleza ukweli kwa sababu anampenda. Hatujali kama yule rafiki yake. Yeye cha kwanza anaangalia nafsi yake. Kama rafiki yako sasa kigundua, unafikiri nini kitatokea? Utakubaliana changamoto itakayotokea. Atakubaliana changamoto yoyote. Nashukuru sana dada J, dada Jessy. Asante sana. Bye. Kazi njema. Bwana alikuwa mwenye yake Jessy kwamba yeye changamoto uko tayari kutana nazo, ila nafikiri lazima ipate anachotaka. Tuweze tu bwana, stories ziendelee. Hii cha ng'ombe tarada panda tarada. Bado pilika pilika na harakati zinaendelea mtaani. Japokuwa leo hali ngumu, nyenye mnashuhudia na mnaona. Kila watu nikiwashika mkono wanachenga chenga hivi. Hii kama mama wangu usichoke bwana. Mzee kasema hapa kazi tu. Maana bila kufanya hivi hatuwezi kula. Sije tukarudi kijijini bure. Kuendelea kuwatafuta madada na piga nao story nini. Hii ni wote mitaa Tabata cha ng'ombe, Tabata cha ng'ombe. Yeah, twenzetu tu mzee. Safari na mwendo unaendelea. Muda huu tumetua hapa kwenye saluni ambayo inapatikana cha ng'ombe. Ni saluni kali na ya kisasa. Na wanaofanya kazi kwenye saluni hii pia ni warembo kama unavyoona hapa niko nao na ndama ambao mchana ambao maakuli. Yaani nakwambia tu karibu kwenye saluni kwa sababu nywele zinazotoka hapa ni matata. Mrembo tukimuona ndani ya cha ng'ombe, kapendeza kichwani jua kutoka ndani ya saluni. Ah, dada mimi naitwa John au Jay, nafikia sema kweli si unaitwa nani? Mimi naitwa dada Grace au mama Oh, Dr. Grace ya Mama Brian, asante sana. Ah, leo mimi nauliza swali moja Dr. Grace. Kwamba utamwambia ukweli huyu mtu au utabaki nao moyoni? Ni mpenzi wa rafiki yako. Wewe unampenda, tena unampenda kimahusiano. Ulitamani kuwa naye. Lakini tu umeshindwa kutokana na tayari rafiki yako amewaiwa. Lakini rafiki yako anakueleza kila kitu chake. Kwamba chake cha kwako na chako cha kwako. Lakini anakuambia kabisa pale yeye haipo kwa ajili ya mapenzi. Yuko kwa ajili ya maslahi, anapigia hela. Lakini wewe ni mwanaume ambaye anakuvutia na unatamani kuwa naye. Mwambie ukweli sisi. Sisi kwa sababu sasa tunajua utakuwa wala kumwambia mwanaume kwamba unampenda inakuwa ni vigumu sana. Kwa situation kama ilivyo sasa au unaweza kumwambia kwa sababu swala la hilo rafiki yako kwamba anakuja kwa pale kwa maslahi. Unaonekana na maji yake. Unafikiria maji una rafiki wako na unasema uo. Kama ni rafiki yangu lakini uone kama wewe umebezi kwa rafiki yako, ule mtu kule atakuwa anateseka au anaumia kwa sababu anatumia gharama nyingi, anajua pale kuna mapenzi wakati mapenzi ya mtu. Ndio hivyo kwa sababu kwa mapenzi sasa zingine ndio ni sababu uko naye mpenzi kama uko kwa naye kama mapenzi yanaanza kukuchukua yanaisha katika hiyo. Kwa hiyo uko tayari kuficha siri ya rafiki yako lakini umuumize mtaka wake. Nitafichia kwa sababu tayari kuna ndapo labda ikatokea sasa mahusiano yao yakavunjika, unaweza kwenda ukafungua. Kwa nini wewe utakuwa na room nafsi? Ah, siwezi kwa sababu tayari alishakuwa na rafiki yangu. Hata kama nimecheza kwa sababu yeye. Hawezi kusema
akisema lolote atabaki nalo moyoni. Yaani kwa kifupi kwamba hata rafiki yake hawezi kumshauri kwamba bwana unavyoenda huku sio poa au sio vizuri. Kwamba siri wanatunziana tu kutokana wao ni marafiki. Mimi na mimi upande wa pili sikipo dada nani. Cha. Anichekecha. Lakini sio langu nilisikia kwa special kama hiyo. Unapona pajua kwa sababu ni rafiki yako. Ah, mimi nakwenda kutambulisha kwa sababu rafiki yangu kaletea huyo shida yangu. Umeelewa? Siwezi kuingilia mambo mengine sio mimi. Hii ilikuwa hapa ndani ya Changombe, ndani ya saluni safi kama nilivyosema mwanzo. Hayo ni maoni yao. Mimi nimemaliza kazi yangu nilikuwa kuuliza. Endelea kuendelea kutafuta watu wengine tusikie maoni yao wanasemaje. Walichozungumza wao ni ukweli na ni ukweli mtupu kama kipindi kinavyoitwa ukweli. Tuendelee kutafuta watu wengine wasema ukweli. Mimi ni Captain J. Tunze. Kwa bwana mtazamaji. Leo tunakutana na vyuma vyeupe. Mwenye nafarijika kidogo kukutana na vyuma vyeupe kwa sababu la mjani kwa kidogo. Hata mwanga tunakuta na ng'aa. Kama hivyo tumepanda dada mwingine hapa ndani mitaa hii ya Changombe lami kama hiyo, watu ambao wana shughuli zao mbalimbali. Ah, dada mimi naitwa John, watu wanaweza kuniita J. Wewe unaitwa nani? Naitwa Rebecca. Naitwa Rebecca wewe kama jina lako jisikia vizuri. Ah, Rebecca mimi leo unapita mtaani kuuliza madada swali moja tu kwamba utafanyaje ikitokea hali kama hii? Kuna mwanaume wewe unampenda sana. Tena unampenda kuwa naye kwenye mahusiano au kuwa naye kimapenzi. Lakini ni mwanaume wa rafiki yako ambaye mmeshibana kwenye shida na raha. Matatizo yako yake. Lakini yule mwanaume unampenda sana. Na hujawahi kumwambia wala yeye hajakukwambia. Lakini rafiki yako anakuambia kweli kwamba kwa yule mwanaume yeye hayupo kimapenzi. Yupo kimasirai tu, anapiga mkwanja yake, anapiga hela zake. Utafanyaje kwenye hali kama hiyo? Wewe una mapenzi kwa yule mtu au unataka kumwambia na yeye akwambia, lakini pia ni mpenzi wa rafiki yako ambaye mmeshibana sana? Ah, kwangu mimi nitamfuata yeye na kumwambia kama nampenda kwa sisi ambao tumekuwa kwa sababu nikamfuata tu nikamwambia sababu kwa sababu yule sio mpenzi wake, iko tu kimaslahi yake ndio. Unahisi rafiki yako atafurahi kwa hilo sawa? Ni rafiki yako ambaye mmeshibana. Sema leo mmesoma wote shule ya msingi, mlikuwa mna basketi, mna banana tundu, mlikuwa wote. Mimi ninavyohisi atafurahi, lakini sio kaniambia ukweli kwamba yule sio bwana wake, yuko naye tu kimaslahi. Angeniambia ukweli kama mtu wake hapo sasa nisingefuata. Wapi kwanza kumweleza ukweli rafiki yako kabla hujamfuata yule mtu? Nafikiri hapo anaweza kukubali au kukatalia. Nikimaliza ukweli hajaniambia sasa tamkatalia. Kwa hiyo unachofanya kama nafsi yako inavyotaka, buru unaenda. Bwana umesikia, yeye atajitoa mwanga, hatajali rafiki yake, hatajali nini. Kwa sababu rafiki yake alishamueleza mwanzo kwamba yuko pale kimasirai. Kwa hiyo ataufuata moyo wake unavyotaka. Yes. Kwa kama hiyo hali kinikuta mimi nitakupokea kwa mikono miwili baba. Bwana ndio hivyo, tunaendelea kupiga story. Asante sana baba bwana. Pole kwa kuchelewesha. Asante kameramani wangu. Waswahili husema mchumia juani kulia kivulini. Lakini hao ni waswahili wa zamani. Vijana wa sasa hivi wanakuambia mchumia juani kulia baa. Nilichoongea kihusiana na kipindi. Nafikiri umejifunza kwa swali nililouliza na majibu uliyopata. Kazi yangu mimi ni kukupita. Nafikiri majibu ulipata. Cha muhimu sasa, nenda ka subscribe channel yetu ya YouTube 9TV. Utapata update na habari kila siku au na swali kila siku ambalo ndakuwa nauliza wakina dada. Umejionea dada warembo kuuliza maswali, wa kujibu maswali, majibu yao mwenyewe umeyapata. Mimi ilikuwa kazi yangu ni kuuliza tu. Nenda ka subscribe channel yetu ya YouTube 9TV. Ukitaka kunitafuta mimi Captain Jane, tafuta kwa 0677 280 774. Unaweza ukanipa swali pia la kuuliza, ni ruhusa kwa sababu kipindi hiki ni chenu nyewe wananchi. Mimi mmenitumanie na nafanya kama vile mmenituma. Kwa hata kama wewe una swali lako, unaweza kunitafuta kwa namba yangu hiyo niliyoweka, nikaja kwako nikachukua swali lako na nikaoji mtaani kwenu vile vile kama unataka. Hii ilikuwa 9TV, Captain Jane ilikuwa na mjomba Baraka nyuma ya kamera. Yesu wacha atakaji hiyo nipana. Ila ndio tunamaliza vidogo layo. Ara. Kipindi kimeisha huko bana. Eh.